an aggression against the sovereign will of the Kenyan people. Politics aside, this is a crime against humanity. Tunaongea juu ya sio Wakamba peke yao, lakini Wakenya wanaoishi Mavoko. Jamii zote, karibu jamii zote. Yapata watu zaidi ya 20,000. Nimekuja na helikopta hii, nikaona, nikaenda low kabisa niangalie. Na nimeona uharibifu mkubwa ambao umefanyika pale. Utaona matrakta ya NYS baada ya kazini. Kwa hivyo governor Avinya pole, we can understand this is a mother's pain now. But it is also a pain for every father na kila mkaaji wa Machakos, na sio Machakos bali pia Kenya nzima. We are here today because of what one an executive order. Pale apaingiliki. Gavana akienda pale atapigwa tear gas. Tumewacha waheshimiwa wabunge wote wa Machakos. Mmeona senator amekuja hapa. Tuliagana vile governor amesema wajaribu angalau waende wapelekee watoto chakula. Naye governor haje aongee na nyinyi. Na watu wamekubaliana kutoka sasa kwenda mbele. Hakuna kiongozi wa county hii ama Ukambani ataongea na sauti tofauti. All of us must speak with one voice. Na tunasema na sauti moja from Machakos, governor's office. What is going on must stop. Now.